Kwa majina naitwa Fredrick Kachila, mimi ni mkazi wa Nakuru. Nimesitika sana na yale matamushi ambayo yametolewa na Honorable Moses Kuria. Na ningependa kuwahimiza watu wa media kwamba you are the eye of the nation. Kama mngeweza kufichua haya maneno ambayo yanaropokwa na Mheshimiwa Moses Kuria, sisi tungekuwa wapi? So ningewaencourage mzuri kufichua, na nitawaambia kitu kimoja. Mkiona mbwa anaboeka, mwenyewe ako area ama namna gani? Sasa mjue sasa huyo Moses Kuria kuna mtu hapo juu. Kila kitu kikifanyika, the previous regime. Kila kitu kifanyika, the previous regime. Mimi sikuona wakati wa previous regime kama media wanakuwa under attack. Hata tukakuwa na mtu mmoja akasema, the media is under siege, or the country is under siege. So you media, I pray that muende mpaka chini kwa kina, mjue nini kabisa wanaficha. Kama namna gani? So another thing ningependa kusema, ni kwamba nchi yetu, kama sio media, hatungejua mambo ya Shakahola. Ni kweli. Sasa mkijaribu kufichua mdomo namna hii, kuna Shakahola nyingine inakuja kwa njia ya media. Kwa hivyo, hebu tuelezane ukweli na mtuambie, we are just behind you. Ama kuna mtu hapa anataka kunikujia, sianikujia tu. Bye, see you.